Ile mashini iko mbele yetu pia ni mashini nyingine ambayo inaweza kukata mboga ama sukuma wiki, karati na mboga zingine aina mingi kwa hali ya mwendo wa kasi sana. Na hapa tuko hapa na wafanyikazi wa Botosola wakionyesha sisi jinsi ambavyo hiyo mboga huweza kukatwa. Na mbele yetu hapa tuko naye salesman wa Botosola kwa jina ya Njoroge, na ningemuuliza sasa azipange pale hizo mboga zake pale muweze kuona vile ambavyo mashini yetu huweza kufanya kazi. Baada kukata mboga, hiyo mboga huwekelewa pale ndani, na baada kuwekewa pale ndani basi mashini inazungushwa, alafu mtaona vile mboga yenyewe itaanza kukatwa. Basi ndio hiyo mboga inaenda mara moja, mara ya pili, mara ya tatu. Sasa hapo tunafinya, manake ikiendelea mbele hapo basi hizo mboga itakuwa zimekatwa zaidi. Na tumingeomba fungue hapo na uweze hebu shika hiyo mboga tuone, uweze kushika hiyo mboga tuweze kuziona hizo mboga zimekatwa, na unaweza kuona kwamba zimekatwa kwa muda wa mfupi sana. Na vile vile sasa hiyo ilikuwa ni mboga ya kabeji, sasa tutawauliza kwamba waweze kutoa hiyo, alafu tuone wakikata pia wakiwekelea pia mboga nyingine ambayo ni mboga ya sukuma wiki, ambayo ni chakula ama ni mboga ambayo hutumika sana katika shule mbalimbali nchini Kenya. Hiyo ndio mashini ambayo inaweza kukata mboga haraka iwezekanavyo. Basi tutamuuliza basi sasa watafundika hiyo mashini yetu, na vile vile kuanza kujiandaa ndio manake tuweze kuweka hizo mboga. Hiyo mboga mnaiona ikipangwa pale ni mboga tunaita sukuma wiki, ndivyo inavyoitwa hapa nchini Kenya. Na tutaona pia ikiweza kufanywa ndogo ndogo kabisa. Hebu anza mashini hapo. Ndio hiyo basi, inakatakata hiyo mboga ya kabeji, hiyo mboga ya sukuma wiki. Ndio hiyo sasa tunamuuliza azime sasa, na ningetaka muweze kuona zile mboga ambazo zimekatakatwa. Hiyo ni mboga ya aina ya sukuma wiki ambayo imekatakatwa mpaka imekuwa kiasi hiyo. Unaweza kuona kwamba ni mashini